at least exercise moja mbili yenye unaweza fanya uko kwa nyumba. Na hiyo yote. Bwana twende nini? Twende kazi. Mimi napanga na program yangu ya kila siku. Ya kuamka asubuhi, kuanga around 6:30. 6:30. Na ride bike. Hiyo ni kama cardio yangu. Alafu jioni nafanyanga my weight session. Sasa kuna obvious kuna body weight na kuna weight meet. So lacha nionyeshe body weight yenye mnaweza fanya hata in the comfort of your home. Sawa. Tuko ready. Tuko ready. Yata singumu, hii ni ya kuget your heart racing. Nitoa jumping jacks. Jumping jacks. Haya. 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 Attend. Like nice that. One. Hey. So one of the body weight exercises is jumping jacks. So normally nafanyanga 4 sets of 10 reps. Lakini sasa nitafanya tu 10 ya kundo mjue the procedure 10. Nafanya hiyo. Ndio 10. Sindio? Sawa. Haya, alafu yenyewe. Sasa inasaidia wapi? Inasaidia kukata wapi? Hiyo ni full body. Full body. Ni cardio tu unachanga mafuta hivi. Alafu sasa for women and stuff in ya bato ni squat. The second exercise ni squats. Squats ina building legs for football players, rugby players, those athletic people. So na hiyo tu. Alafu kama uko sure unaweza ka a stool ando stool alafu na simama.